Assalamu alaikum. Mwezi mtukufu wa Ramadhan una umuhimu kwa dini na ni wenye dhamana kuu kwenye maisha ya waumini wa dini ya Kiislamu kote duniani. Huu ni mwezi wa tisa kwenye kalenda ya Kiislamu. Kufunga na kujinyima ili kupata nafasi maalum ya maombi na toba ni uti wa mgongo wa dini. Saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhan inawapatia nafasi mwafaka ndugu zetu Waislamu kufunga, kujinyima na kujiepusha na anasa ili kusali kwa dhati na kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu kama vile Mtume alivyofundisha. Kadhalika, swaum hutoa fursa kwa Waislamu kujumuika na jamii, kuwakumbuka wasiojiweza na pia kuwadhamini na kuwasaidia maskini na mayatima kama ibada muhimu kwenye mwezi huu mtukufu. Ramadhan ni wakati wa kuja pamoja na kudumisha undugu na ujamaa, tukiimarisha daraja za umoja na utangamano kwa wote, huku tukijua ni mapenzi ya Mungu kuishi kama ndugu. Inaeleweka kwamba kufunga na kustahimili magumu sio jukumu rahisi, lakini kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, basi ndugu zetu Waislamu, jifungeni mkanda ili tupate thawabu na baraka kutoka kwa Mola wetu. Ndugu wa Kenya, kuweko kwa janga hili la corona kumesababisha Ramadhan ya mwaka jana na mwaka huu kuadhimishwa katika mazingira magumu sana. Kwa sasa serikali imetoa masharti mbalimbali ili kuzuia kusambaa kwa virusi hivi vya corona. Na waomba kuzingatia kwa dhati maagizo ya Wizara ya Afya ili kupambana na kukabiliana vilivyo na janga hili. Na wasihi wa Kenya wote wafanye hima hima kupata chanjo vile inavyoagizwa na serikali kama njia mojawapo ya kukabili janga hili. Ninapokamilisha ujumbe huu, kwa heshima kubwa na wahusia muombee watoto wetu, familia zetu na taifa letu ili tupate rehema na thawabu za Mwenyezi Mungu. Mutuombee sisi viongozi wa matabaka yote ili tutambue na tuyatekeleze mapenzi ya Mungu kwa taifa letu, na pia Mungu atunusuru Wakenya wote kutoka kwa maovu. Na waomba tuzidi kutumisha umoja wetu, kwa kuwa sisi ni kitu kimoja kama vile Qur'an sura Al-Hujurat aya ya 13 inavyotuagiza. Ndugu Waislamu, mimi na familia yangu tunawatakia nyote saumu makbul na Ramadhan karimu. Assalamu alaikum.